Hawa jamaa wameenda mji mmoja naitwa Filipi. Uko Rumi huko. Katika Filipi, kumbuka Paulo, ukisoma mistari ya nyuma, anaona maono. Watu wa Makedonia wanamuita, ndio watu wa Filipi hao waliokuwa wamemuita maono, anamwambia vuka uje utusaidie. Paulo amesaidia watu Makedonia. Paulo ameponya watu Makedonia. Paulo amewafanya watu waliokuwa hawawezi kutembea wameweza kutembea. Najua kama unajua vizuri, nataka niseme hivi, wakati mwingine miujiza ulionayo ya Mungu inawakera wenye mapepo yao, inawakera wenye uchawi wao, lakini nataka niseme mchana wa leo, wakasirike wasikasirike, watajijua wenyewe. Haleluya, mhubiri Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Weka makofi na vigeregere kwa Yesu. Haleluya. Wale jamaa wamehubiri Injili. Ubiri, mkamate, mganga kaokoka. Yule mganga naye aliajiriwa, alikuwa anaagua, lakini sio kwa ajili yake. Alikuwa anafanya uganga, pesa haziendi kwake. Kuna akaunti ya mtu inasoma, watu wakienda kuagua. Kuna akaunti ya mtu ilikuwa inasoma, watu wakienda kupiga lamuri. Ghafla anaona akaunti hazisomi tena, mishahara haitoki tena, fedha haziji tena. Wanapofuatilia wanagundua kuna jamaa mmoja anaitwa Paulo, amehubiri Injili, mganga ameokoka, amehubiri Injili. Aliyekuwa anapiga lamri hapigi tena. Sasa hivi anasema rabosika, rabosaka, karobosika. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wanashangaa hii ni nini? Mganga kaokoka, mwenye akaunti anashangaa, tunguli zimepasuliwa. Hakuna, iwezi kuwa hivyo. Wanaenda vile asema, na ile mibale imechoma moto. Mibale ni miti fulani na inakatwa huko porini, inapikwa ili watu wanywe. Kama naona kwenye ulimwengu wa roho, mganga kabeba kapeleka kwa Paulo. Paulo kalipua, kabeba tunguli, Paulo kalipua. Alafu wenye tunguli zao wamekuja, wanaanza kujiuliza tutapata wapi tena? Aya, wacha tumalizane na jamaa. Kamata wamepeleka sokoni, hakuna kuwapeleka gerezani, wakawapiga vipoko, wakachapa vipoko wakiwa uchi. Wamezalishwa kwa kutosha ili kufika jioni anapelekwa gerezani. Paulo anamwangalia Mungu wa mbinguni. Mungu anasema ngoja nikuonyeshe huko gerezani, nataka nifanye makubwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Muujiza una maandalizi yake. Sema amina, sema amina tena. Mpe Yesu makofi na vigelegele mchana wa leo. Muujiza una maandalizi. Jamaa amepigwa, wanajali basi, wanazingatia basi. Viboko vingi, manyanyaso mengi, wamewavua nguo. Sikiliza, Paulo alikuwa mtu maarufu, alikuwa mtu aliyesoma, alikuwa mtu aliyesoma kwenye chuo kimoja cha jamaa mmoja aitwa Gamalieli, mwalimu ambaye alikuwa amewafundisha watu wengi wenye sifa kubwa. Kwa hiyo mtu kama Paulo kudhalilishwa ilikuwa ni ajabu sana. Hata walimu wake pengine walikuwa wanamuona labda amechanganyikiwa, labda amekosa akili. Kumbe hawakujua kuna mwanaume Yesu ameingia ndani, ametibua meza, ameweka maiki ya kuhubiri. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mpe Yesu makofi na vigelegele mwanangu, maana ni mchana wa kwako. Bwana atakutokea. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakutokea. Haleluya, sema amina. Mpe Yesu makofi na vigelegele tena. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kama naona wakapigwa bakora. Walivyopigwa bakora, maskari wameingilia kati,
wamebeba, wanapeleka gerezani. Sikiliza, hili kosa halijapita mahakamani, hili kosa halijapita kwa mjumbe. Watu wamejichukulia sheria mkononi, wamebeba msobe. Wanasema akienda huko atajitetea, maana huyu ni msomi. Kwa taarifa yake hatupeleki popote, tutamalizana na yeye. Kumbe hawakujua kuna Mungu ambaye hamalizi jambo lake mpaka liishe. Haleluya! Haliishi mpaka liishe. Haleluya! Halimaliziki mpaka limalizike. Haleluya! Hii vita bado mbichi. Haleluya! Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Hey, haliishi mpaka liishe. Ufika kwa afande kama naona saluti nyingi. Yeah. Hizo mbwembo uje kwenda. Nenda kwa jamaa. Katiza pale si wanashusha bendera afu upite ovyo. Yesu atusaidie sana. Anapokea maelekezo. Huyu jamaa amechafua mji. Sio kwamba ametupa makopo kwenye mji, sio kwamba amekula miwa kwenye mji. Hapana, huyu jamaa anahubiri habari mbaya sana, na watu wanaacha kumwamini Mungu wetu, na watu wanaacha kuwa waganga, wanaenda kunena kwa lugha. Huyu jamaa wekwe ndani, tunataka tumalizane na yeye.